wa corona mimi naona kama hapa tutakuwa respect. Na unafikiri 2021 kweje? 2021? Uko na swe gani kweje? Kwa 2021? 2021 tunaanza leo. Unaiswete kweje? Tunaswete amani, si tu amani. Hakuna kingine kitapita pa amani. Tatupendi, sipendi kuona kama kunakuwa fujo, watu wanaenda wapi na wapi, tunapaswa kuwa na amani. Kwa amani leta kama maendeleo. Bila amani hakuna maendeleo. Tunashukuru sana. Ndio bwana mtangazaji ni kusema kama 2020 haikuwa nzuri. Tunaanza mbele na kuleta point negative puisque hakuna ta point positif yetu naweza kusema mu 2020. Compte tenu na situation sanitaire yenye ilikuwa kukamata presque monde, pas presque, kukamata monde entier. C'est ainsi que tu nous as dit que l'année 2020 il y a une année mbaya sana. Naivi tu entamé l'année 2021. Situation presque ville sanitaire. Na tutaomba tu Mungu kwanza. Na tunashukuru Mungu kwa sababu tunakutanishwa tuko wazima. Na tunasema pe à leur âme bale mbaya bali tutangulia busu na ugonjwa wa corona. Na kwa hapa yetu tunaweza kulomba ni kuendelea vile vile, iwe année ya matumaini, iwe année ya mafanikio, na vile vile ikuwe année ya kuweza tujikinge, kuona jinsi tutajikinga na ugonjwa wa COVID-19. Tusiwe sangi si tulikuwa mwaka uliopita wa 2020. Tofauti na sherehe ya mwisho wa mwaka wa 2020 na mwanzo wa mwaka wa 2021, tumeorodhesha pia misiba watu walifanya ajali ya kuanguka na pikipiki siku ya tarehe hiyo 1 Januari mwaka wa 2021. Visa vya watu walioanguka na pikipiki na kuumia vibaya vinalazwa kwenye hospitali kuu ya Kirungu ambako wanaendelea kutibiwa kama amesema kwenye vyombo vya habari. Pole ali tu ndani ali bali ungana na moto moya kafia bali bali na banabo baka umia kisha baka baleta huko hospitali baka kunita sema jo vida mba kuya na matunza kwa mba na mtunza pole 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 sisi ya kisidari tupachani pandalama maka ya kisidari tupacha upatia tupale mwanza pakitenta. Muda mkwanza kushuka tukule kwa kukulu kule. Paka tafuta kungana na ule kaka mwe. Mini kamuambia kaka tenuza kule kule. Mwanji ya mbo kerezi sana. Sasa wakati tunafika hapa panda lama. Mwake kwa negana roa mwenye likuwa na panda. Jua liacha mkono waka kaya kutusanda sisi kuto mkono wetu. Sibara pale pale sibara bara liwa tu ya munene pengalala pale pe kusabile tu mayani mungine apite hivi na wewe mungine upite hivi wa kupanda sasa ndio alitoka kule sipe kusabile tu mayani mayani ni kwenda usitukia tu kana ji sana basi sasa wakati nanguka mimi ndio sikujua tena hakujua tena uliweza kulumia nini mimi pamukulu tu hapo ulivunjika. Tani kilonda tu ilipasuka kinene sana. Manake kinakatika hivi. Mkulu wa vunjiki. Juu mkulu ungekwana vunjika, singa kwana simama. Matumaini yako iko je? Matunzo inaenda je? Matumaini. Matumaini yangu Mungu atanisaidia. Atakusaidia. Matunzo inaendelea? Matunzo mkuendelea tu. Asante. Isa vile mimi kama mdogo yake. Sikukuu hako. Mimi tulikuwa kumwomba pole. Yeye akakuya kia kudai mtu mafranga. Akasema hawezi kukawia. Tangu alienda. Tunakia kupata habari ya ajali yake. Ni 19. Ndio tunaanza kupata ajali ya kusema. Anapata ajali. Hatukujua ilikuwa ni ajali ya modeli gani. Hatukujua ni motare gani. Na paka hivi tuko tunamtafuta motare. Hatumjui. Lakini kia tunaona tu kibaya kwa ng'ambo yangu mie. Nikia motare kumuacha. Anaacha mna ajali iko pale. Anamuacha, anatoka na kimbia. Anamuacha pale na mtu anapokea yeye peke. Na alifika aje hapa kwa hospitali. Kaka tu moya tu hivi wa huko kama ni kwa kitente kama ni wapi. Njoo alimwonea kwa tu ile huruma kumkuta pale. Gisi batu bego na msanga damu iko na mwangika. Njoo akambeba akamsovia ndio kumleta kwa hospitali. Ndio ashapoteza fahamu. Ndio ashapoteza fahamu. Alikuwa ashapoteza fahamu. Na hivi hapa mko kwa hospitali hali iko je? Hapa tunaona kwanza na fahamu tuko tunaongea. Matunzo yanaendelea namna gani? Matunzo polepole basi kitu kama kinakaa mwajali ya nguvu. Sema matunzo nakalaga ni polepole. Accident ilikuwa madisete. Ndo bwana yake akambeba kafika fasi moya palikuwa kase vitesi. Ndio moto ikaanguka naye akaanguka kwa ufupi. Na moto ilikuwa mbio sana ama ilikuwa je? Moto haikuwa tambio sana.
Alikuwa tambio sana, ilikuwa tu ni accident. Ilikuwa tu ni accident. Na aliumia sana zaidi nini? Ba, Kenya aliumia sana inaonekana ni damu inatoka masikio. Kisha na mpua. Jo damu inatoka vile. Damu inatoka vile. Na matibabu inaendeleaje? Matibabu iko kuendelea lakini utofauti ya kuyakuwa bado. Utofauti ya kujakuwa. Lakini uko na matumaini atapona. Ndio. Asante. Matumaini atapona. Asante sana. Tayari kabla ya kufikiwa sheria mwisho wa mwaka wa 2020 na mwanzo wa mwaka wa 2021, wakuu wa vyombo vya usalama ikiwemo polisi na majeshi ya serikali FARDC wamechukua hatua madhubuti ya ulinzi wa usalama wa raia na mali yake wakati wa sherehe hiyo. Hakika polisi na majeshi wa serikali FARDC wameonekana katika maeneo ya wadhi kuimarisha usalama wakati huu wa sherehe. Pamoja na hiyo tumewajana na kamanda mkuu wa polisi kituo cha mjini Kirungu, Mazeze Mwini Jobu. Amesema kwa ujumla usalama umeimarika ingawa kumekuwa na matukio hayo ya watu kuanguka na pikipiki yaliyoorodheshwa. Mazeza amesema kupongeza raia kwa kushika taratibu iliyotolewa na serikali na pia amepongeza polisi na majeshi ya serikali FARDC kwa kutekeleza kanuni ya kijeshi. Oui, lorsque nous avons fait la ronde, nous avons constaté que la journée s'est bien passée puisqu'on n'a pas enregistré des cas de flagrance, de coups et blessures volontaires ou bien d'ivresses manifestes exagérées. Les gens ont fêté dans la discipline. J'ai constaté qu'ils ont respecté même des mesures barrières. Il n'y avait pas d'attroupement. Cela s'est passé vraiment calmement. Ndio, wakati tumezunguka tumetambua kana kwamba mchana umepita vizuri. Kwani atukorodhesha vita vya watu kupigana na kuumidhana na watu kunywa na kulewa kupita kiasi, lakini watu wamesherehe kwa adabu. Nimegundua kana kwamba wameheshimu makata, sherehe imepita kwa ukimya. Kumekuwa na oda kwani ngazi ya juu imetuomba kutofanya duria za usiku katika tarehe 31 Disemba na Januari 1. Wameheshimu. Tumeweka tuna kuwalinda vikosi kwenye eneo ya kijeshi juu ya kusubiri huduma wa haraka. Vile hapakuwa hata kisa kimoja kilioorodheshwa, lakini tumeweza kupata mwito kupitia simu majira saa 2 usiku. Bwana mmoja amekuja na tukaenda kusaidia kwa sababu huko kuna watu wamekuwa wamepigana. Tumewatuliza na hali imeenda kimya na yote yamekuwa kimya. Polisi na majeshi wametekeleza mwito uliotolewa na ngazi ya juu. Hali ya usalama ipo kimya kabisa kama tumesema, ila vinyume. Labda kufikia hivi sasa hatujaorodhesha chochote tungeweza kuwajulisha oda, sababu mnajua kwetu sisi ni oda. Kama kiongozi anatoa oda, inapaswa kwanza kusubiri alete oda ingine ili kuondoa makata yaliyochukuliwa. Kufikia hivi sasa tunasubiri. Kama watatuomba tena kuanza tena duria, tutaanza, lakini bado hatujaamuliwa na kuambiwa chochote. Siku mpya mwaka wa 2021, watu wote wa Moba kwa ujumla na wa Kirungu kwa upekee, kwa mwaka huu uwe mwaka wa mafanikio. Naitisha raia kufanya kazi, naitisha raia kusali, kwani ni Mungu aliye juu ya wote na anaweza kuleta furaha na ambaye anaweza kuleta maendeleo. Kwa hiyo raia wanaweza kujituma kwa kazi, kwani ni kazi ambayo mtu anaweza kuishi. Naitisha kwa polisi kuwapia na adabu, kuheshimu oda ya viongozi wa ngazi ya juu, kuwapenda raia na kutumika kwa pamoja kwa ajili ya maendeleo ya tarafa. Donc la population puisse se donner au travail, puisque c'est du travail que l'homme peut vivre. Je demande aux policiers d'être aussi disciplinés, de respecter les instructions de la hiérarchie, d'aimer la population et de travailler en symbiose pour le progrès de notre territoire. Tarafa ya Moba iliyoko kusini mwa mkoa wa Tanganyika imeendelea vizuri mwaka wa 2020. Lakini kumekuwa na kuorodheshwa matukio baina kada, hususan nyumba kuporomoka kutokana na mafuriko ya maji ya mvua, mito na kujaa kwa maji ya ziwa Tanganyika kuanzia na mji wa Kirungu, mjini Moba Apor na eneo nzima ya pwani mwa ziwa Tanganyika. Kumezuka na mgogoro wa mipaka kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi jirani ya Zambia katika udongo wa Mliro ulio kwenye kilomita 350 mashariki mwa tarafa ya Moba, ambako kufikia hivi sasa majeshi ya Zambia bado yanaikalia eneo ya kilomita 7 ya udongo wa Mliro. Kile kinayala kile kia mbona?
kinatoka mtoni. Wewe. Anapata aje bali? Anayala. Sasa yala, tabrika. Tunabeba hii huko. Wewe. Anaacha sisi kwa tunalilia tu. Hata tunalilia sisi baba, tupate nafasi, batusaidie, batujenge pale. Pale tu va tout dengue pale pa bala bala pale. Kwa kwa ipitie. Bon, sasa kama mai ione ipitie, uone kama watu wamejenga vibaya sana, wamejenga hata nafasi ya kupita maji. Ndio. Ndio kinsi iko. Tujenga, tunajenga vibaya sana. Atuati mtoni nafasi ya kwa maji ipite. Sasa nyie wenyewe amuone kama pale unajenga nyumba nafasi ya kupita maji unaacha. Sasa ukimtaulia mwanzo video unafanya kosa. Serikali tu tufanyie nguvu tujenge pale. Tujenge kamiona ya governor aye. Bila kuye hata tunaye tusevi ngapi kazi bongo bongo. Yeye ajenge moba na kamiona na mitoni nyingine. Sasa nyie wenyewe moba mnasema moba ndio tatizo. Aone pengine majengo imejengwa vibaya, kosa ni nini? Serikali kosa ni raia. Kosa ni leta. Leta yako na nani ba kadastra bana kazi. Kazi hapo ni kula franga. Kuna kuko na kosa. Unataka baba fanye nini? Baba kadastra ba pasule makanivo, ba tatule mari, yote bitaenda bien kama kuna nani batajenga. Sasa kama kadastra anakuyauzisha parcela, unaona hapa ni mpamutoni na wewe unanunua. Wewe ni kwamba na wewe pia uko na kosa. Hapana, kosa ni yake. Yeye sio anapaswa kutia droit. Yeye alishapewa mamlaka kutia droit. Droni ya resha napenda tu kuigala maeneo popote. Wewe unafikiri mugini unapasha kujengwa namna gani? Mugini unapasha matatizo kama haya. Mari mzuri na ikale mzuri. Na bajenge mbuni. Na kita batujenge vizuri kanani ile kadashi na panga. Kita tupate wakati wa kujenga manyumba. Pala pote tujenge tu kadashi utupangia manyumba. Kita wende mwende mtoni na kubebelewa pale pale. Na makuta bachai kule. Tutakuwa bageni banani. Sasa hapa adesha maiko na yala hivi na muko muriske. Mpeke enu mnafanya nini ili kusove maisha enu avake serikali hayakuwa. Bao mama stabu yetu anataka kupata ma moto pompi anataka kutosha mai humu. Sisi bene kutafuta makuta yetu. Kutafuta barasta patoshe mai humu. Lakini leta ituangalili huko. Tutakwaga nini banani sisi? Leta fine nini? Atuongeze haya jenge. Atujenge. Anyoloshe umutoni. Mutoni gani ule? Kamiolo na moba. Kamiolo ba munyoloshe. Afate munjaga manyi manyumba bapomule bajenge ngamunanga leta ijenge. Tunakuya moba. Naye ba mujenge ile fasi bona ingilia na ba munyoshe. Alafu kama leta anaanza vunja manyumba mnasemaka kama oh ndio washinda lakini kinachotoka tu tukoigana na amani. Ndio tunashukuru sana. Wewe tunatoka Muliro ule ambao tulienda kuangalia population yetu. Tulikuta mgini wa Muliro hamna watu. Na wakati tulipokea delegation ya Zambia tulizungumza nao wakarudia na hapa niko na kuonyesha population inaanza rudia moja moja. Na hivyo tunaomba population kuwa calme. Hakukua vita kama vile wanasema kulikuwa vita. Kulikuwa invasion de notre territoire national. Sasa bale balikimbia kutoka maiti mbalimbali mingine mbalimbali. Itaweza kubambia nini? Wale waliokimbia tunawaomba hapa sasa warudie. Warudie Muliro kwa sababu arme iko hapo. Administration iko hapo. Hivi tunaomba ya kwamba hakuna mtu atabakia hapa. Kila mmoja arudie kwake. Oui. Responsable militaire, wote watarudia. Ni hapo mwisho wa makala ya Lutanganyika aliyomulika sherehe ya mwisho wa mwaka wa 2020 na mwanzo wa mwaka wa 2021. Nasema shukurani kwenye wote watazamaji na wasikilizaji wa runinga Leo Njoleo kwa kuwa pamoja nami kwenye makala hayo. Nasema shukurani pia imwendee mkurugenzi wa runinga Bulamba Odo kwa kunipa nafasi hiyo na kwa Ibwala Ikwene Shambui kwa mafanyikio. Na mimi ni Isidoro Kashula ambaye nimewaletea makala hayo kutoka tarafa ya Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Nikiwatakieni mwaka mpya njema wa 2021, nasema hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.